Ya hii ni Vanta Media, basi leo tupo na Harmonize bwana. Harmonize usichokijua, hashtag usichokijua kwenye mwili wa Harmonize bwana, kuna tatu moja imechorwa 1994, basi hiyo ni mwaka wake wa kuzaliwa. Basi ameweka hivyo kutokana na moja kati ya role model wake katika mziki, superstar Maluma, ni akizaliwa mwaka huo huo mwaka 1994, akiwa amechora katika moja kati ya abs zake, wanasema six pack katika mwili wake. Basi hilo ndo usilojijua kuhusu Harmonize, kupata idea ya tattoo, kujichora katika ile tattoo ambayo inaonesha 1994. Kwa ambaye ajui, basi amejua kwamba ile tattoo inamaanisha kwamba ni mwaka wake wa kuzaliwa ambao amefananisha na superstar Maluma. Basi achia comment yako, pia usisahau kusubscribe katika channel ya Vantao Media.